Ninaomba asante wale mumeondoka. Na wakiondoka maafisa tufunge hapo kabisa. Thank you security officers for that. Sisi wote ni jamii moja. Tusikosane na tusizozane. Tafadhalini. Nyinyi ni watoto wetu na tunawapenda. Lakini leo mpaka baba apewe heshima yake. Mpaka baba apewe heshima anayostahili. Dunia nzima, there is only one Raila Amolo Odinga. Sio wawili. Sio wawili, ni mmoja. Hata fananishwa na mwingine. Tunaomba kwa upole na kwa unyenyekevu. Agizo hilo ielekezwe na itekelezwe. Asanteni wananchi wapendwa kwa kufanya kazi hiyo. Na hii bango hiyo iondolewe mara moja. Tafadhali usilete michezo ya aspirants hapa. Usilete michezo. Tuende kwa upole wananchi wapendwa, kwa upole. Kwa upole. Salia Alvin Ngoja. Kwa upole. Asante. Asante. Wananchi wameelewa na ni wananchi wazuri. Asante sana. Tunaendelea kuondoka pole pole. Tunaendelea kuondoka pole pole. Asante sana kwa kazi hiyo ya kuondoa watu uwanjani. Na maafisa wengine mliokuwa na suti na reflectors za security. Naomba msaidie kusindikiza wananchi. Naomba pole pole tu, asante. Na tuendelee, turudi kwa viti zetu. Asante sana wananchi kwa kutii. Na wale wachache wamebaki waendelee vile vile. Mpaka kila mtu aondoke hapo. Stewards wetu wale muna reflector jackets za orange, muingie kwa uwanja msaidiane na gari. Orange. Na mulio suti, ingie tusaidie kuwaelekeza. Tafadhali sana. Tafadhali sana. Tusaidiane kazi hiyo sisi sote. Tusaidiane kazi hiyo. Na inaendelea kufanyika vizuri. Tuende mpaka mwisho ya gate 10 na gate 9. Tuende moja kwa moja. Tafadhali sana. Stewards tusaidiane. Tusaidiane sana. Hatuwezi kuendelea kabla hiyo ifanyike. Asante, naona wananchi wameanza kupanda huko juu. Hiyo nzuri sana. Kuna umati umesalia hapa. Niombe tusaidiane waweze kuelekezwa vilivyo. Vikosi vyetu vya security mulio hapa. Tusaidiane. Tusaidiane tafadhali. Asante Abuka, tusaidiane pale tafadhali. Huo upande mwingine. Mpaka uwanja ubaki wazi. Mpaka uwanja ubaki wazi. Yule amesimama na bendera hiyo aondoke hapo mara moja. Aondoke mpaka kule juu. Naelekezwe. Wananchi tuelekee mpaka gate 9 na 10 kule mwisho. Stewards tusaidiane kazi hiyo. Stewards tumevaa reflector jackets, tusaidiane kazi hiyo. Tuende mpaka kule mwisho. Kuna mamilioni ya watu duniani wanatutizama hivi sasa. Na wangependa ratiba iendelee. Kwa hivyo nakuomba kwa heshima na taadhima kuu, ari yako ya ufuasi isiharibie wengine. Ataki, sukuma watu paka huko mwisho. Wewe ni kiongozi, ataki. Sukuma watu paka mwisho. Bila kutumia mabavu. Tuelekee mpaka mwisho, tuondoke nyuma ya hiyo jukwaa ya wasanii. Tafadhali maskari tuhakikishe hiyo. Tuelekeze watu mpaka mwisho kule. Na wale wameketi kwa uwanja waondoke. Tafadhali.
Kama mtu hawezi tembea, leta ambulance mbebe. Tafadhali sana. Lazima agizo hiyo itekelezwe. Lazima itekelezwe. Tuelekee mpaka gate 9 mwisho. Na gate 19 isalie imefungwa. Wananchi wapendwa, tunaendelea kushukuru kwa kuwa watulivu na kuwa watu ambao mmejitolea tangu saa 10:30 asubuhi siku ya leo. Kwa hivyo hawa wachache na wao vile vile wafuate maagizo. Maafisa wa usalama waende mpaka mwisho. Waende mpaka mwisho waketi kwa viti. Hakuna ruhusa kukaa uwanjani. Naomba job commander na timu yako. Tafadhali. Na nyinyi wote mmevaa reflector jackets, mmesimama hapa. Usichunge chuma, nenda ufanye kazi hiyo tafadhali. Nyinyi mlio hapa tusaidiane. Tusaidiane kazi hiyo. Kila mtu paka aende aketi. Asanteni sana kwa kuwa watiifu na kukubali maagizo hayo. Kabla tuendelee. Juma, tafadhali ile umati. Tuma kikosi hapo msaidiane ikisonga. Tafadhali tuendelee kusonga. Tumefunga ratiba sasa. Na tunawapenda sana, sio madharau, lakini ni lazima. Tena kwa heshima kuu na taadhima kuu. Tuendelee kusonga. Na niombe wakati hiyo inaendelea, Khadija Ochia dancers, Kochia dancers please. Karibuni. Wapi makofi ya Kochia kutoka Homabay? Wapi makofi yao? Ona sasa maneno. Tunyamaze tuone. Tuende.